Patrick Moshi ni fundi wa viatu katikati mwa jiji la Dar es Salaam. Anasema ugonjwa wa kwanza kusababisha yeye kulazwa hospitali katika maisha yake ulikuwa ni malaria. Sababu katika umri wangu mimi sikuwahi kulazwa hospitali, lakini ilipofikia hivyo nimepini ni ugonjwa wa malaria, kwa kweli nililazwa hospitali. Na ni ugonjwa ambao unasumbua mara kwa mara, yani kwa baada ya miaka mitatu mimi lazima naugua ugonjwa wa malaria na kwenda natibiwa. Huenda Patrick na watu wengine zaidi ya milioni 240 duniani wanaokuwa hatarini kuugua malaria katika miaka ijayo wakabaki kusimulia tu kuwa kulikuwa na ugonjwa wa malaria. Chanjo ya R21 kuweza kumkinga mtu dhidi ya malaria kwa hadi 77% inatoa tumaini hilo. Kwa pamoja na afua zingine za kudhibiti malaria, Dr. Ali Olotu ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha utafiti wa chanjo katika kituo cha afya cha Ifakara kilicho Bagamoyo mkoani Pwani, anaamini dunia inasogea katika ushindi huo. Chanjo ni mojawapo ya nyenzo wa afua ambazo tayari zimeonyesha uwezo wa kudhibiti maradhi. Maradhi ya polio tu yamemalizwa duniani kwa sababu ya chanjo. Kwa hiyo ni njia mojawapo bora sana ya kuweza kupambana na malaria. Kwa hiyo tukipata chanjo ya malaria yenye uwezo mzuri na salama, nadhani tutakuwa tunasogea karibu zaidi kukaribia ushindi dhidi ya malaria. Lakini nikumbushe kwamba malaria mpaka sasa na kwa timu tulizonazo mpaka sasa bado itaendelea kuhitaji afua zingine. R21 itakuwa chanjo ya pili ya malaria ikiidhinishwa na WHO. Hadi sasa ni chanjo ya RTSS ambayo imekwisha idhinishwa, na hapa Dr. Olotu anaeleza namna zinavyofanya kazi. Chanjo ya R21 yenyewe inalenga zaidi malaria na haitengenezi kinga dhidi ya maradhi mengine. Kwa sababu RTSS ina pamoja na kutoa kinga dhidi ya malaria, inatoa pia kinga dhidi ya virusi vya hepatitis B. Lakini hivi havipatikani sana katika chanjo ya R21. So hizi tofauti ni tofauti kubwa zaidi. Lakini tumeona pia kwamba sasa katika matokeo ya awali yaliyofanyika kule Burkina Faso, uwezo wake wa kukinga ni mkubwa zaidi. So imeweza kukinga kwa 77% dhidi ya maambukizi ya malaria. Na hii ni tofauti ambayo tumeiona, ni kama kubo maboresho kulinganisha na chanjo ya RTSS. Hata hivyo, wakati taifa la Ghana likiidhinisha chanjo hiyo ya R21 kuanza kutumika, shirika la afya duniani WHO linaendelea kuratibu hatua ya tatu ya utafiti kuhusu chanjo hiyo katika mataifa ya Mali, Burkina Faso, Kenya na Tanzania, ikihusisha watoto takriban 1,400. Taasisi ya afya Ifakara tunashiriki na tunafanya huo utafiti Bagamoyo, hapa Bagamoyo, katika maeneo ya Kiwangwa na maeneo ya Miono. Na sisi tumeshirikisha watoto 650 ambao wamepatiwa chanjo ili kuifanyia majaribio na kuona kama inaweza kutukinga dhidi ya malaria. Miongoni mwa dawa ambazo zimeonyesha usugu kwa kina. Daktari Frank Arabi wa hospitali ya CCBRT anasema changamoto inayotoa shaka ni kuhusu usugu wa mbu pamoja na vimelea vya malaria dhidi ya dawa na afua zingine. Na mpaka sasa dawa ambayo tumekuwa tukitumia kwa muda mrefu ambayo ni alu, kuna baadhi ya study, baadhi ya tafiti zinaonyesha imeanza kuonyesha usugu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo manake natupeleka tena kwenye kutumia dawa nyinginezo. Kwa hiyo inapokuja chanjo, manake ni kwamba itatuondoa katika matatizo mengi sana, ikiwemo hili la usugu wa madawa. Lakini vile vile ukitizama budget tu ya serikali inayoweka katika kununua dawa za malaria, katika kuleta neti, kwa sababu katika mapambano na malaria kuna engo nyingi tunapambana na malaria. Kwa mujibu wa taasisi ya Jenner chini ya chuo kikuu cha Oxford cha nchini Uingereza iliyogundua chanjo ya R21, hatua hii inaashiria kilele cha miaka 30 ya utafiti wa chanjo ya malaria yenye ufanisi na ambayo inaweza kutolewa kwa kiwango cha kutosha kwa nchi zinazohitaji zaidi chanjo. Idi Wesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.